done. Na hatimaye mtazamaji, mashindano ya wabunge wa Jumuiya ya Afrika ya Mashariki yameingia siku yake ya 4 hii leo katika uwanja wa Mbaraki mjini Mombasa, huku Kenya ikiendelea kufanya vyema katika mechi ya kandanda. Wabunge wa Kenya waliolaza wa Tanzania baada ya kupoteza mikwaju miwili ya penalty. Bao la Kenya lilifungwa na Raymond Okwiri. Matokeo hayo yanamaanisha kuwa Kenya imefuzu kwa nusu finali, ambapo itacheza na timu ya Muungano wa Afrika ya Mashariki. Wa Kenya pia walichukua ushindi katika michezo ama mchezo wa voliboli.